pamoja na yote tushikamane na Yesu. Nioneshe dunia rafiki wa kweli ni nani. Nijulishe dunia rafiki wa kweli ni nani. Nani marafiki wa dunia ukiwa na pesa wanakukaribia. Wapenzi wa dunia ukiwa na mali wanakusogelea. Lakini ukifilisika wote wakimbia mbali, mbali na we, mbali na we. Sijamona, sijampata rafiki mwema. Yuko wapi hapa dunia? Dada Bea, this morning rafiki mwema ni Yesu. Nilikuwa na mali nyingi sana, pesa, magari na magorofa. Zunguka dunia nzima huku na huku, marafiki kibao, rafiki wengi sana. Tulikula pamoja nao, tulilala pamoja nao, tulitembea pamoja nao. Maisha ilikuwa mazuri sana, sana, sana. Kumbe ilikuwa urafiki tu wa entere. Kumbe ilikuwa urafiki tu wa dunia. Sikujua hii dunia haina huruma, haina huruma. Ilikuwa siku moja nikitoka kwenye makabu, kwenye gari langu nikitumia madawa za kulevya. Kumbe ilikuwa siku yangu ya kukutana Yesu. Gari ilipinduka, pinduka. Nikapatwa na ajali kubwa sana, matisu. Nilipelekwa hospitalini nalia. Siku zikapita, miezi ikasonga, miaka ikapita, matisu. Pesa nazo zikakwisha, matisu. Mke wangu yuko wapi? Watoto nao wako wapi? Marafiki wako wapi? Mandugu wako wapi? Matisu. Dunia haina huruma. Niko peke yangu hospitalini, sina marafiki tena. Sikujua urafiki wa dunia unaishia hapa. Hapo ndipo nilikutana na rafiki mmoja, Yesu Mnazareti. Nikamona mimi, kanyambia nakupenda mwanangu. Nikashanga, nani huyu kanipenda wakati wa mateso? Kumbe Yesu ni Mungu mwenye pendo. Upendo wake au kuwake wa entere. Maisha, rafiki wa karibu ni Yesu tu. Nimegundua mpenzi wa karibu ni Yesu tu. Basi yote yunami, yote yunami. Kwa magonjwa yuko nami, kaburini yuko nami, mpaka milele. Pasta ilondo dunia, Yesu ndiye rafiki yetu wa kweli. Maisha dunia ni mwana.